Usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Somo la kitabu cha hekima ya Yoshua bin Sira, sura ya 35 haya ya 12 hadi ya 14 na ya 16 hadi ya 19. Kwa kuwa Bwana ndiye mhukumu, wala hakijali cheo cha mtu, hata mkubali yeyote juu ya maskini, naye ataisikiliza sala yake aliyedhulumiwa. Hata yadharau kamwe malalamiko ya yatima, wala ya mjane amwelezapo habari zake. Malalamiko yake aliyeonewa yatapata kukubaliwa, na dua yake itafika hima mbinguni. Sala yake mnyenyekevu hupenya mawingu, wala haitatulia hata itakapowasili, wala haitaondoka hata aliye juu atakapoiangalia. Akaamua kwa adili, akatekeleza hukumu. Wala Bwana hatalegea, wala hatakuwa mvumilivu kwa wanadamu. Neno la Bwana. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, ili aiondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao. Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya 4 aya ya 6 hadi ya 8 na aya ya 16 hadi 18. Mimi sasa namiminwa, na katika kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimeweka taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliacha. Naomba wahesabiwe hatia ya jambo hilo. Lakini Bwana alisimama pamoja nami, akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote. Nami nikaondolewa katika kinywa cha simba.
Bwana akaniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wa mbinguni. Utukufu na yeye milele na milele. Amina. Neno la Bwana. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara 2 kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifuani akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Neno la Bwana. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema na kila wakati. Hapo safi. Ndugu zangu wapendwa, leo ni Dominika ya 30 ya mwaka C wa kanisa. Na Dominika hii ningependa tuongozwe na dhamira moja ambayo inajidhihirisha katika masomo yetu yote, dhamira ya unyenyekevu. Unyenyekevu
utatufungulia mlango wa mbinguni. Mwambie mwenzako, unyenyekevu utakufungulia mlango wa mbinguni. Kuna mwingine anakosa hata unyenyekevu tu kumwambia mwenzako kwamba unyenyekevu utakufungulia mlango wa mbinguni. Hebu mwambie tena, unyenyekevu utakufungulia mlango wa mbinguni. Natumaini ametabasamu, si ndio Kwa sababu haya ni mambo mema. Dhamira ya unyenyekevu imejidhihirisha katika masomo yote matatu tuliyosikia siku ya leo. Basi tutayapitia kuona kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuzungumza nini na sisi kupitia maandiko haya matakatifu. Katika somo la kwanza la kitabu kile cha Yoshua bin Sira, kuna maneno ya mwanzo kabisa yako pale yanasema kwamba Mungu anahukumu kwa haki na wala hajali cheo cha mtu. Namna Mwenyezi Mungu anavyoamua mambo yake, hajali cheo cha mtu, hajali kwamba huyu ni mdogo, hajali kwamba huyu ni mkubwa, hajali kwamba huyu ni rais, hajali kwamba huyu ni mwananchi wa kawaida, hajali kwamba sijui huyu ni bodyguard na huyu ni yule anayemlinda. Mungu anapohukumu, anahukumu kwa haki, kwa sababu kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mbele ya Mungu sisi sote ni sawa. Yoshua bin Sira anapoandika anaendelea kuonyesha jambo la msingi sana, kwa sababu katika jamii ile anaelezea kuna watu walikuwa matajiri, lakini utajiri wao waliupata kwa njia ambazo sio halali. Njia ambayo ilikuwa ni kwa kuwaibia watu, kwa kuwanyang'anya, kwa kuwanyanyasa, alafu wakajipatia utajiri. Lakini cha ajabu, wakatoa katika vile walivyojipatia, wakaenda kutoa sadaka. Ni sawasawa na kibaka amepita mjini, akamwona mtu amepita pale, akamkaba, akachukua pesa, alafu akaenda kutoa fungu la 10 la ile pesa aliyomwibia mtu. Anasema anatimiza wajibu wangu wa kidini. Yoshua bin Sira anaonya juu ya mambo haya. Anasema sadaka za namna hiyo Mwenyezi Mungu hatazikubali. Sadaka ambayo ndani yake ama nyuma yake imebeba uovu, Mwenyezi Mungu hataikubali. Lakini anaendelea kutia moyo, na hapo ndipo inapokuja dhamira ya leo. Anasema ila sala ya mtu mnyenyekevu, hiyo itapaa na kupasua anga, itapasua mbingu. Na hiyo sala haitatulia mpaka Mwenyezi Mungu atakapoisikia, na akishaisikia ataijibu. Sala ya mtu mnyenyekevu itapasua mbingu. Anatuambia Yoshua bin Sira kumbe unyenyekevu ni ufunguo wa kufungua mbingu. Kwa hiyo katika somo hili la kwanza, ndugu zangu, tunaalikwa katika mahangaiko yetu ya kila siku, katika tafuta zetu za kila siku, katika kuwajibika kwetu kwa kila siku, tusije tukamwonea mtu. Katika kutafuta unachokitafuta ambacho wewe unahisi kwamba ni kizuri na bora kwako, usije ukamwonea mtu, usije ukamnyanyasa mtu, wala usije ukamdhulumu mtu. Somo la pili, Mtume Paulo katika waraka wake ule wa pili kwa Timotheo, hizi nyakati za mwisho za Mtume Paulo, anajua kabisa kwamba sasa wakati wake wa kuondoka hapa duniani umekaribia. Lakini ninachokipenda kwa Paulo ni maneno haya anayoyasema kwa uhakika, lakini kwa unyenyekevu mkubwa. Mtu usipoelewa unaweza kuhisi anajivuna. Paulo anasema, anamwambia Timotheo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
mwendo nimeumaliza, lakini cha mwisho imani nimeilinda. Paulo anafurahi kwamba amelinda imani yake. Mapambano yake hayakuwa ya bure hapa duniani. Na sisi lazima tujiulize swali, ndugu zangu, wote tuko hapa, lazima tujiulize swali kwamba hivi mapambano yetu ya imani mwisho wa nyakati zetu yatakuwa bure mbele ya Mungu? Yaani utakubali wewe majitoleo yako ya muda, ya mali na yote unayoyafanya mwisho wa nyakati zako yawe bure? Sidhani kama kuna mtu anapenda jambo kama hilo. Lakini tunahakikishiwa kwamba haya tunayoyafanya, tukiyafanya kwa moyo wa unyenyekevu, sio bure. Imani yako sio bure. Zaka unazotoa sio bure. Mungu unayemtafuta ni Mungu mwenye haki, ambaye anampa kila mtu kadiri ya matendo yake. Wanakwaya, mnaacha shughuli zenu na kuja mnaimba, mnaandaa ibada ili waumini wote tuimbe, tufurahi, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mahangaiko yenu sio bure. Sio bure. Watawa mnajitoa, waumini mnajitoa, mnategemeza kanisa, mnavipiga vita vilivyo vizuri. Anamkumbusha Timotheo, anamwambia kuna wale walioniacha wakati wa yale majaribu yangu, wakati ninadhulumiwa mara ya kwanza. Kuna wale niacha, lakini namuomba Mungu asiwahesabie kosa hilo. Au anaachilia kwa unyenyekevu, anavipiga vita vya imani. Na sisi tunaalikwa kufuata mfano wa Mtume Paulo. Tuendelee kupiga vita vyetu vya imani. Tujiulize maswali kwamba hivi ungependa kwamba mahangaiko yako unayoyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwisho yawe bure? Kama hutaki yawe bure, endelea kushikilia kwa imani na unyenyekevu kama Kristo anavyotuasa katika somo la Injili. Kwenye Injili Yesu anatoa mfano wa watu wawili wanaomtafuta Mungu. Tufahamu kwamba wajibu wetu sisi ni kumtafuta Mungu. Tulifundishwa katika katekisimu kwamba Mungu alituumba ili moja tufanyeje? Eti jamani, Mungu alituumba ili tufanyeje? La kwanza, la pili, la tatu tufanyeje? Alafu mwisho mambo manne. Ndio mnayofanya. Tumjue Mungu. Ukishamjua unampenda, ukishampenda Mungu unamtumikia, ili ukishamtumikia mwisho akupe taji ya uzima wa milele. Ndio maana katika maandiko tunakumbushwa wajibu huo. Wimbo wa mwanzo, ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake. Lakini anasema utafuteni uso wake siku zote. Kila siku tunatakiwa tutafute uso wa Mungu. Kwa watu wawili Yesu anatoa katika mfano wa Injili, walipanda hekaluni kwenda kutafuta uso wa Mungu kwa njia ya sala. Kama labda sisi tulivyoketi hapa sasa hivi. Wote tumekuja kusali, si ndio? Au kuna mtu ana sababu nyingine tofauti na kuja kusali na kumwabudu Mungu? Tuna imani kwamba wote tumekuja kusali. Sasa tutajitafakari wenyewe mwisho wa hiki ninachokiongea kwamba kuja kwetu leo kumeangukia upande upi? Wa Mfarisayo ama wa mtoza ushuru? Kumbuka watu wote hawa wanamtafuta Mungu kwa hali zao. Kama ilivyo mimi padri ninamtafuta Mungu kwa hali yangu ya upadri, mtawa unamtafuta Mungu kwa hali yako ya utawa, mlei kwa hali yako ya kilei unamtafuta Mungu, baba wa familia kama baba wa familia, mama kama mama, kila mtu kwa namna yake anamtafuta Mungu katika hali yake. Kama hawa wawili waliopanda hekaluni kwenda kumtafuta Mungu, kukutana na Mungu kwa njia ya sala.
Wa kwanza alikuwa Mfarisayo. Neno Wafarisayo tunawasikia sana katika Injili, lakini labda hatuwajui vizuri Wafarisayo walikuwa ni akina nani. Wafarisayo kwa ufupi, hiki kilikuwa ni kikundi kilichojitokeza kwenye karibu miaka 200 kabla ya Kristo. Ni kikundi cha watu waliokuwa na ufahamu, wasomi, waliokuwa wanaijua sheria vizuri, sheria ya Mungu, ambao walitaka watu waishi sheria si kadiri ilivyoandikwa, lakini kadiri inavyowagusa kwenye maisha yao. Wakawa wanapingana na Masadukayo, kikundi cha watu waliokuwa wanaonekana kama wao ndio wanaomiliki neno la Mungu. Mafarisayo walikuwa ni watu wanaojitoa kiimani kweli kweli, hawakuwa na utani katika swala la imani. Mfarisayo hakuwa na swala la utani kwenye imani. Nasikia kwenye Injili hapa anasema mimi si kama, alivyosema mimi si kama watu wengine, alikuwa hatani. Mfarisayo alikuwa ni kweli, alikuwa anaishika dini kweli kweli. Na Wafarisayo hawa ndio waliosababisha kukawa na masinagogi. Ukisikia Yesu aliingia kwenye masinagogi, zamani ilikuwa ni hekalu la Yerusalemu, lakini baadaye kupitia Mafarisayo masinagogi yakapanda hadhi, sababu ilikuwa ni wanakusanyika, wanasali kila wakati, wanatafakari maandiko. Ilikuwa ni watu wanaomtafuta Mungu. Mafarisayo walikuwa wanafunga, anasema nafunga mara 2 kwa juma. Amesema hapa sio utani, Mfarisayo lazima afanye hivyo, lakini alikuwa anasema kwamba pia ninatoa zaka katika mazao yangu yote. Mfarisayo alikuwa katika mojawapo ya kitu kinachomtofautisha Farisayo na mtu mwingine, ilikuwa ni kwamba yeye anakuwa mwaminifu hata katika matoleo yake kwa Mungu. Walikuwa ni watu wanaoshikilia imani kweli kweli, kama na sisi wengine tunavyoshikilia imani yetu. Mimi zaka yangu nitatoa, mimi nitasali, Kwaresma nitafunga, nitafanya ni huna utani na imani yako kama Mfarisayo. Mfarisayo hakuwa mtu mbaya hata mara moja. Shida ya Mfarisayo tutakuja kuiona ni nini, na hapo ndipo mtego unapokuwepo, mtego wa kiimani. Mfarisayo kwa kuyafanya yote haya alijiona na kujisikia kwamba yu mwenye haki mbele za Mungu. Ndio maana alipopanda pale hekaluni akamwona mtoza ushuru, ambaye mtoza ushuru huyu, jamii yote ilikuwa inajua mtoza ushuru huyu ni wa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu watoza ushuru kwanza walikuwa hawa ni waajiriwa wa serikali ya kikoloni, ukoloni wa Mrumi kipindi hicho, kipindi cha kabla ya Yesu na baada ya Yesu. Kama sisi labda Tanzania, Tanganyika enzi zilizokuwa tumetawaliwa na Waingereza wa Wajerumani, alafu wakaja Uingereza. Kwa hiyo na kadhalika kwa wana wa Israeli kipindi hicho walikuwa wametawaliwa na Warumi kama wakoloni. Kwa kama ilivyokuwa labda enzi hizo, unakuta kwamba wale watawala wa kikoloni wanawaajiri watu wazao wa kuwasaidia kukusanya kodi na mapato. Basi ilikuwa enzi hizo ndio watoza ushuru walikuwa ni waajiriwa, kazi ilikuwa ni kuchukua ushuru na kodi. Labda kama sasa hivi tunaweza tukafananisha, labda sio katika ufanano wa 100%, labda na watu wa TRA kwa mfano. Watu wa ushuru labda kama watu wa TRA walivyoajiriwa na serikali. Sasa wale watu walikuwa wanachukiwa, wanaonekana ni wadhambi. Kwa sababu gani? Moja, wanaonekana kwamba sisi tumetawaliwa, alafu nyie watoza ushuru mnatusaliti, mnaungana na huyu anayetutawala, alafu mnachukua kodi zetu, mnatunyanyasa. Kwa cha kwanza wakaonekana ni wasaliti, hawapendwi, ni wadhambi. Kwa hiyo katika akili ya Mfarisayo, mtoza ushuru hawezi akaingia mbinguni hata afanyeje, kwa sababu ni dhambi, kwa sababu anawanyanyasa wengine. Sasa wawili hawa wanaenda kusali. Huyu ambaye yeye ashajiona kabisa kwamba mimi sistahili kwenye jamii, wala mbele ya Mungu sistahili, lakini hata hivyo ninao wajibu wa kumtafuta Mungu. Ndio maana kanisa linatangaza, linasema hivi katika mafundisho yake kwamba kanisa ni takatifu, lakini ndani yake linao wadhambi wanaomtafuta Mungu. Ndio mimi na wewe, wadhambi wanaomtafuta Sasa walivyokwenda pale wanasali, tazama sasa sala ya Mfarisayo.
ambayo ndio Yesu hakupendezwa nayo na Mungu hakuikubali. Alianza kumdai haki yake mbele ya Mungu. Anamkumbusha Mungu kwamba jinsi yeye alivyo mwenye haki. Tazama, mimi ninafanya 1, 2, 3, lakini mimi si kama yule, mimi si kama wengine, mimi si kama jirani yangu Mungu. Lakini mtoza ushuru wala hakuthubutu kuinua kichwa chake mbinguni kwa sababu amejiona hastahili. Yesu anasema, akajipiga kifuani mwake akasema, Bwana unihurumie kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Maneno machache akatoka akaenda kwake. Yesu anasema kati ya hawa wawili yule mtoza ushuru alihesabiwa mwenye haki mbele ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alijinyenyekesha. Sasa kosa la Mfarisayo ni lipi, ili na sisi tuweze kuliepuka? Kwa sababu najiuliza, Mfarisayo kama alifanya yote haya, kosa lake ni lipi? Kosa la kwanza la Mfarisayo, alitegemea haki sababu ya matendo yake, kwa sababu aliona kwamba anamwamini Mungu na akaona kwamba katika kumwamini Mungu inatosha. Ndugu zangu, kumwamini Mungu haitoshi. Ukisoma waraka wa pili wa Mtume Yakobo sura 19 anasema kwa kumwamini Mungu. Kosa la pili la Farisayo, katika kudai haki yake kwa Mungu aliwakosoa wengine. Utakatifu unapatikana kwa kukinyoosha kidole kuelekea kwenye moyo wako. Kadiri unavyokinyoosha kuelekea kwenye moyo wako, ndivyo unavyokaribia kupata utakatifu. Lakini unavyokinyoosha kuelekea hivi kwa wengine, ndivyo unavyokuwa mbali na njia ya utakatifu. Tazama wale, tazama wale, tazama huyu, tazama yule. Kosa la pili la Farisayo ni kuwakosoa wengine na kuwashtaki mbele ya Mungu. Si kazi yetu kuhukumu wengine, ila ni wajibu wetu kuwasaidia wengine. Sala ya Mfarisayo ingekuwa na maana ambapo angesema, Bwana, naomba mtazame na huyu ndugu yangu aiache njia yake mbaya akugeukie wewe. Sala ya Farisayo inakuwa na maana. Lakini Mungu, asante, mimi si kama huyu mvivu, mwizi, jambazi. Kosa la Mfarisayo. Kosa lingine la Mfarisayo, alikosa unyenyekevu. Mtume Petro katika waraka wake sura ya 5 aya ya 5 anasema, Mungu huwachukia wenye majivuno. Mungu huwachukia wenye majivuno, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Mungu anawachukia wenye majivuno, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Mtoza ushuru alihesabiwa kwamba sala yake imesikika kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, akajaliwa neema. Wajibu wetu siku zote ni kuzitafuta neema za Mwenyezi Mungu kwa njia ya unyenyekevu. Ndugu zangu, kama nilivyosema kwamba unyenyekevu unatufungulia mlango wa mbinguni. Tuchukue mfano wa kawaida kabisa wa watu wawili wanaomwendea mwalimu wao. Mwingine anakwenda kwa mwalimu wake na kumwambia, mwalimu, mimi sijui kitu, naomba unifundishe. Na mwingine anamwambia, mwalimu, kuna mambo ninayaelewa na kuyafahamu, hebu naomba unisaidie kuweka sawa mambo yangu. Kati ya hao wawili, mwalimu atampenda yule aliyemwambia, mwalimu, sijui kitu, naomba unifundishe. Ananyenyekea
lakini labda si kweli kwamba hajui kabisa, huenda anajua kitu fulani, lakini kwa unyenyekevu mwalimu anamfundisha. Na sisi lazima tuende mbele ya Kristo kwa unyenyekevu, tukimwomba atufundishe namna ya kuishi imani yetu, atufundishe hata namna ya kusali. Tunaambiwa wakati mwingine sala zenu hazijibiwi kwa sababu hamjui hata namna ya kuomba. Lazima tuende kwa Yesu. Wanafunzi walimwendea akamwambia, Bwana, hebu tufundishe kusali. Maana Yohana yuko anafundisha na Mafarisayo wanafundisha wanafunzi wao, na sisi tufundishe hata namna ya kusali. Lazima tuende kwa Yesu kwa unyenyekevu, si kwa kujidai haki. Wakati fulani tunakosea, labda unakwenda unataka uende kwenye sakramenti, alafu unatafuta hadi unasema, Mungu naomba unisamehe kwa sababu pale nilizidiwa Mungu, pale nilizidiwa kidogo, nilijitahidi Mungu nikazidiwa. Kwani Mungu hajui? Mungu anatujua mpaka ndani ya mioyo yetu. Mwingine anaweza kuthubutu kusema hata ingekuwa ni wewe Mungu ungefanya nini? Lazima tuwanyenyekevu mbele ya Mungu ili Mungu atujalie neema zake. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapovipiga vita vya imani, tunapopambana kumtafuta Mungu, tunavyopambana kumtafuta uso wa Mungu siku zote, tuongozwe na mambo matatu ya msingi. Tuwe watu wa kuwajali wengine na kutenda haki. Tupige vita vyetu vya imani bila kukata tamaa. Na jambo la tatu, tujifunze kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Mambo matatu. La kwanza, tuwajali watu wengine na kutenda haki. Tupige vita vyetu vya imani bila kukata tamaa. Lakini la mwisho, ambalo sasa huu ndio ufunguo sasa wa yote, kila siku tuombe fadhila ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni fadhila, na hapo ninamalizia kuelezea maana ya fadhila. Fadhila ni nini? Tumejifunza katika mafundisho. Fadhila ni marudio ya kutenda jambo jema mpaka jambo lile linakuwa sehemu ya maisha na matendo yako. Fadhila haiji kwa siku moja. Fadhila si kitu cha siku moja, ni marudio. Kwa hiyo fadhila maana yake unafanya leo, unafanya kesho. Unaweza ukatenda jambo jema mara moja, lakini sio fadhila. Unaweza ukamsaidia mtu siku moja, lakini sio kwamba una fadhila ya mapendo. Fadhila ni yale marudio ya kufanya jambo ambalo huenda ni gumu, alafu kadiri unalolifanya linakuwa sehemu yako. Mwisho wa siku unatenda wema bila kutumia nguvu nyingi, yaani inatoka tu ndani ya moyo wako. Hivyo ndivyo na unyenyekevu ni fadhila. Kwa hiyo tujifunze kunyenyekea siku kwa siku katika mambo ya kawaida kabisa. Tuanze kwenye mazingira yetu ya kawaida kabisa. Kuna mtu anaweza akawa na sura mbili, sura ya akiwa na wakubwa wake na sura akiwa na walio chini yake. Sura mbili. Akiwa na wakubwa wake huwezi ukamjua ni mnyenyekevu balaa. Akiwa na walio chini yake unaweza ukahisi kwamba yeye ni msaidizi wa shetani katika kitengo cha roho mbaya. Mungu anatualika tujifunze kuwa na fadhila ya unyenyekevu. Matendo ya kila siku, unavyoishi na watu, unavyoongea nao, unavyowajibu, unavyowatendea, unavyokwenda labda kanisani, unavyoenda mbele ya Mungu kusali, matendo yako yawe yanajengeka katika unyenyekevu. Unyenyekevu sio kushusha sauti. Sio kushusha sauti. Ndiyo.
nimepokea, sio unyenyekevu. Ni kitendo cha moyo kuyakubali na kuyapokea yale yanayokuja kwako, hata kama wakati fulani huyapendi au yanakuletea maumivu. Unyenyekevu na yapokea, kama mama Bikira Maria, malaika Gabrieli alivyomtokea malaika mama Maria mwishoni akasema, mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kama ulivyonena. Unyenyekevu tunaita fiat, unyenyekevu, na iwe kama ulivyosema. Anayapokea mapenzi ya Mungu. Tumwombe Mungu atujalie fadhila ya unyenyekevu ili uweze kutufungulia mlango wa mbingu. Tumsifu Yesu Kristo. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.